Mbele na mahojiano, kabla tusonge mbele, kuna wale wa Kenya ambao pia wameweza kutamba sehemu tofauti. Mary Keitany tayari ametua hapa nchini Kenya. Aliweza kutamba sana mbio ambazo zinaonyeshwa moja kwa moja siku ile ya Jumapili na runinga yako ya Citizen. Mwanahabari wetu Joseph ashafika katika maeneo yale. Ni vyema tuweze kusikiza Mary Keitany na yapi baada ya kuweza kuendeleza, manake anzi jana amekuwa akiendeleza kuweka historia. Atuambie hali ilikuwaje. Asante sana Rashid, ni moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa JKIA ambapo bingwa wa mbio za marathon nchini New York amefika hapa ama amewasili nchini mapema leo na yuko hapa pamoja na sisi, ambapo katika mbio hizo aliweza kushinda na kuandikisha muda wa masaa mawili dakika 22 na sekunde 39. Mary Keitany, bingwa wa mbio za marathon, hujambo na unahisi vipi kuwasili nchini kama bingwa? Si jambo sana. Nashukuru Mungu kwa kuwa nimefika nyumbani salama na ushindi. Mbio zilikuwa? Mbio ilikuwa mzuri. Weather ilikuwa chonjo na tulikimbia vizuri. Na nikafurahi kwa kukuja na cold nyumbani. Unadhani kwamba nini kinakufanya umeshinda mara nne katika mbio hizo? Mbona umeshinda mara nne na nini kilikufanya ukawa mshindi mara nne? Maana umefanya nini tofauti ambacho wengine hawajafanya ili kuwa mabingwa ama kuwa washindi mara nne? Training ndio imefanya nifaulu na kuwa discipline kwa mazoezi na kufumilia, kwa sababu kutrain ni ya marathon sio kitu rahisi. So inataka mtu mwenye anafumilia na inataka mtu mwenye ako discipline kwa ili aweze kukimbia vizuri. Baada ya mbio hizi, una matarajio yapi ama umejipanga kushiriki mbio zipi tena? Kwa sasa nimefika nyumbani tani nitafumzika kiasi nikingojea manager yangu atoke Italy ili tuweze kukaa chini na kupanga yale yatakayofuata kwa mwaka uchao. Asante sana Mary Keitany. Huyo ni bingwa mtetezi mtazamaji ambaye ni bingwa wa mbio za marathon nchini New York, ambaye alishinda mbio hizo zilizopeperushwa moja kwa moja katika runinga ya Citizen. Kumbuka kwamba mwaka huu umekuwa mwaka mzuri sana kwa wachezaji ama wanariadha wa hapa nchini ambao wamefanya vizuri. Kikumbuka kwamba bingwa wa dunia vile vile ambaye ni Eliud Kipchoge aliweza kushinda katika mbio za Berlin na kuweka rekodi, ambapo alishinda katika mbio hizo, na ikiwa ni njia moja wapo ya kuonyesha kwamba Kenya mbio zinaendelea kuimarika ama mchezo wa riadha unaendelea kuimarika, ambapo rekodi ambayo aliiweka yeye mwenyewe inaashiria kwamba ni rekodi itakayochukua muda mrefu sana kwa watu ama mtu mwingine kuja baadaye na kuivunja rekodi hiyo. Hata hivyo, mtazamaji, ni kwamba sisi kutoka hapa katika uwanja wa JKIA tunasema hongera kwa Wakenya ambao wanaendelea kuwakilisha taifa la Kenya na wanaendelea kufanya vyema zaidi. Na hivyo tunapojiandaa katika mashindano ya Doha nchini Qatar mwaka ujao, tunatarajia mazuri na mengi zaidi haya. Na mshukran sana kwaweza kutueleza mengi ndugu yangu katika maeneo yale, wacha aje nyumbani, na bila shaka amekuwa kielelezo chema sana kwa wanamichezo hapa nchini Kenya. Nidhamu yake ni ya kupigiwa mfano, na mabinti wengi wamesema kwamba kama yeye ameweza, waone kwamba nani ataweza kushindwa katika safari ya kuweza kutimiza ndoto zao katika ili gurudumu la kusukuma maisha.